Usiondoke. Usiondoke mwingine. Nimechoka. Haleluya. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Haleluya. Amen. Hakika ni siku yetu tena ya tatu ya kongamano la nguvu kabisa. Na huu ni muda wetu wa uimbaji. Leo hatuna mwimbaji binafsi, kwa hiyo kwa tunaomba tupe tena wimbo mwingine mmoja. Karibuni.
libarikiwe. Amen. Haleluya. Amen. Wangapi wanatangaza msamaha kwa ndugu zao wengine? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Haleluya. Basi huu ni muda mzuri. Nitakukaribisha baba Apostle John Lekala. Ni mchungaji wetu wa mahali hapa. Karibu. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nataka amina ya nguvu. Haleluya. Hebu simama sema mwenzako mwambie karibu tena nyumbani kwa Bwana. Nimefurahi kukuona jioni ya leo. Wewe ni mtu wa maana sana. Sawa, nitengeze karibu zaidi. Haleluya. Kila mmoja asimame amsalimie mwenzake, amkaribishe. Welcome your neighbor. Tell him or her that I'm happy to see you. Hallelujah. Nataka tena amina. Hallelujah. Ni siku ya 3 ya kongamano letu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Yeah, in the 3rd day of our convention. Hallelujah. Amen. And we are having a man of God. Hallelujah. And I hope today we're gonna give him a good time so that he can speak with us. How many have been blessed yesterday? Hallelujah. Yeah, I think we're gonna give our offerings at the end. Nafikiri tutatoa matoleo yetu mwishoni. Amen. Amen. Yeah, we're gonna give our offering at the end. Tutatoa matoleo mwishoni. Yeah, but at this time, if I invite the man of God, wakati huu kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu, I really want to appreciate the man of God. I really want to appreciate the man of God. Na ninamkubali mtumishi wa Mungu. Napenda kumshukuru mtumishi wa Mungu. Napenda kumshukuru. Amen. Amen. Yeah, he has been good to us. Amekuwa mwema kwetu. As I said, we just met with him through Facebook. Kama nilivyosema, tumekutana kupitia mtandao wa Facebook. But then we established our relationship. Baada ya hapo mahusiano yetu yakaendelea. When I went in Malawi, nilipoenda Malawi, I met with him. Nilikutana naye. And we had some fellowship. Na tukawa na ushirika. And also he came here. Na pia alikuja hapa. And he blessed us. Alitubariki. Hallelujah. Amen. So I'm very happy to have him here. Kwa hiyo nina furaha kuwa na yeye hapa. As I told you, the wonderful teacher of the word of God. Kama nilivyosema, ni mwalimu mzuri wa neno la Mungu. And yesterday you've taught us very well. Na jana umetufundisha vizuri sana. Yeah, about step of discipleship. Hatua za wanafunzi. From Gilgal. Kutoka Gilgal to Bethel. Kwenda Bethel. How many have moved from Gilgal to Bethel? Wangapi ambao wamehama kutoka Gilgal kwenda Bethel? Nataka kuona mikono yenu. How many have moved from Gilgal to Bethel? Wangapi ambao wamevuka kutoka Gilgal kwenda Bethel? Hallelujah. Hallelujah. But I want to appreciate the church elders of this church. Lakini pia nipende kuwashukuru wazee wa kanisa hili. And church members. Na washirika wa kanisa hili. You've done a very great job preparation for this convention. Maandalizi ya kongamano hili. Hallelujah. Hallelujah. Clap hands for yourself. Hebu jipigie makofi mwenyewe. Churches and pastors, churches and pastors. Na pia tuna makanisa na wachungaji. We are thanking them for coming. Tunawashukuru kwa kuja. Today I know it's Wednesday. Leo najua ni Jumatano. Some people they are still in their churches. Makanisa mengi wana ibada. But I know people still coming. Lakini ninajua watu wataendelea kuja. And tomorrow, na kesho, this is a convention. Lakini hili kongamano, this is a convention. Hili kongamano, but also we are receiving a big man of this church. Kongamano, lakini pia tunampokea mtu mkubwa kwa kanisa hili. That's our bishop.
tunamaanisha askofu wetu. It's from Arusha. Anatokea Arusha. And today is arriving. Na leo ataingia. And tomorrow na kesho we are going to have special welcoming. Tutakuwa na ukaribisho maalum. There at Njianne. Pale Njianne. So we're going to have maandamano madogo. Hallelujah. Hallelujah. So we invite the man of God. Ili kumkaribisha mtumishi wa Mungu. So get prepared. Hallelujah. Jiandae. Amen. Amen. How many have been blessed up to now? Wangapi ambao umebarikiwa mpaka sasa? Amen. Amen. And you are going to be blessed. Hallelujah. Utaendelea kubarikiwa. Continue to welcome many people to come. Endelea kuwakaribisha watu wengi kuja. As I said, kama nilivyosema, without doubt, bila kuwa na shaka, until when you reach Sunday, mpaka tutakapofika Jumapili, this church will be full. ili kanisa litajaa. Without doubt, Nimesema bila kuwa na mashaka, yeah, this church will be full. ili kanisa litakwenda kujaa. As I said yesterday, Na kama nilivyosema jana, on October 19th, tarehe 19 mwezi wa 10, we are going to receive another man of God tutakwenda kumpokea mtumishi mwingine wa Mungu from America. kutoka Marekani. Mchungaji Taxon is from America. anatokea We Marekani. are going to have one day, Tutakuwa na siku moja, one Sunday, Jumapili moja, Sunday to remember. Jumapili ya kukumbukwa. Tell your neighbor, Sunday to remember. Mwambie jirani yako Jumapili ya kukumbukwa. Tell your neighbor, tell your neighbor. Mgeukie jirani yako, mgeukie jirani yako. Na kama mwenzako atakugeukia msemeshe Kiingereza. If your neighbor does not want to talk how we in English. Hallelujah. Hallelujah. So we're going to have him here. Tutakuwa naye hapa. And also for those who are married, Na wale ambao wameoana, we are going to have a marriage seminar. tutakwenda kuwa na semina ya wanandoa. So get ready. Kwa hiyo jiandae. And for the pastors in Dar es Salaam, Na kwa wachungaji wa Dar es Salaam, we're going to have one day, tutakuwa na siku moja, Monday. Jumatatu. That's going to be 20. Itakuwa ni tarehe 20. We're going to have a pastors convention. Tutakuwa na kongamano la wachungaji. Hallelujah. Hallelujah. But on 16th, Lakini tarehe 16 17th rather, au tarehe we 17 are going to the Maasai land. tutakwenda katika sehemu wanakoishi Wamasai. So we're going to preach to the Maasai. Tutakwenda kuhubiri kwa Wamasai. Those who don't know I'm a Maasai by Wale tribe. ambao wanifahamu mimi ni Masai kwa kabila. We eat a lot of meat Tunakula sana nyama. and we kill lions by hand. Tunaua simba kwa mikono. Hallelujah. Hallelujah. Can you stand up on our feet? Simama kwa miguu yako. We are going to worship God. Tunakwenda kumwabudu Mungu Before we are going to invite the man of God. kabla ya kumkaribisha mtumishi wa F sharp. Yeah. Just raise your hand. Tazama wewe ni Bwana. Mungu. Mikono yako. Weka mikono yako juu kabisa. Tazama wewe ni Bwana Mungu wote wenye mwili. Yeah.
I know God has got something for you this year.
kitu kwa ajili yako jioni ya leo. Hallelujah. Hallelujah. By this time, I don't want to take much time. Kupoteza muda. Allow me to welcome the man of God Nimkaribisha mtumishi wa all the way from Malawi, kutoka Malawi, Reverend Crosby Kamanga. mtumishi Crosby Kamanga. Welcome. Karibu. Kuna makofi na masimamo na ushindani. Makofi hayatoshi bado. Hayatoshi bado makofi. Hayatoshi makofi bado. Hallelujah. Imani karibu zaidi. Makofi hayatoshi tena. Okay. Unaweza ukaketi. Namshukuru jioni ya leo tena. Tukuta Mungu kwamba tuko mahali hapa. Tumelala vizuri. Tumetembea leo Dar es Salaam. Na tuna furaha. Amen. Amen. Thank you for your presence today. Nashukuru kwa ajili ya uwepo wako siku ya leo. God bless you. Mungu akubariki. Once again, let me thank the man of God. Napenda kumshukuru mtumishi wa Mungu Entire leadership na mke wake na waongozi wote wa kanisa of this church kanisa hili. that I can speak the word to Kama you. naweza nikaongea neno kwako. For accepting me and allowing me to speak the word to you. Kwa kuniruhusu na kunikubali kuzungumza neno kwako. So today, Kwa hiyo leo we will continue tutaendelea with our topic we started yesterday. na hiyo ujumbe tuanza siku ya jana. A process disciple. Kwamba mwanafunzi ambaye anatengenezwa. Maybe for the sake of those that were not here yesterday, Lazima kuachia wale ambao kuwepo hapa jana or a reminder to those who are here, au kuwakumbusha wale waliokuwepo jana. let me quickly go through Acha niende kwa haraka a few things. mambo machache. But first, let's get to our text. Kwanza tusome mstari wetu. Our text remains the same. Inabaki ni ile 2 Corinthians, 2 Kings, Wafalme wa chapter pili. 1 to 11. Wafalme wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka 11. Who is the sister that was reading for us yesterday? Yule dada alikuwa anatusomea jana ni nani? Can you read please 1 to 5? Soma mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wafalme wa kwanza sura ya pili 1 to 7 rather. is it second? Yes, 2 Corinthians, 2 Kings. Wafalme wa pili sura ya 5. 2 Kings chapter 2 verse 1 to Sura ya pili 7. mstari wa kwanza mpaka 11. Mpaka 11. Soma mpaka wa 5. Inasema, Ndio. ikiwa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha. Wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo, asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo, asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Read 7. So, already 7. Okay, I read the 7. Yeah. Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama, wakakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Okay, we continue from there. Tunaendelea kutokea hapo. Yesterday I said, Jana nilisema when we talk of Christianity, tunapozungumzia kuhusu Kristo, we are talking
of discipleship. Tunazungumzia wanafunzi. Christianity begins with discipleship. Kristo unaanza na You wanafunzi. cannot be a true Christian Huwezi kuwa Mkristo wa kweli without being a disciple. kama wewe sio mwanafunzi. I said, Nilisema in Matthew 28, Mathayo 28, verse 19, 19, 18, 19, 20. 18, 19, The 20. Lord Jesus said, Yesu Kristo alisema, go nenda into all the world kwa mataifa yote and make na disciples ukafanye wanafunzi of all kwa nations. mataifa yote. In John 8:31, Yohana 8:31, Jesus said, Yesu alisema, if you continue in my word, kama ukiendelea kwenye neno langu, you are my disciples indeed. ninyi ni wanafunzi So wangu. I said, who is a disciple? Nikasema mwanafunzi ni nani? A disciple is a follower. Mwanafunzi ni mfuasi. That's what I said yesterday. Nilivyosema jana. Somebody who follows. Mtu anayefuata. Hallelujah. Hallelujah. So if you are a disciple of Jesus, Kama ni mwanafunzi wa Yesu, you are a follower of Jesus. wewe ni mfuasi wa Yesu. A disciple means a scholar, a student, a learner. Kuwa mwanafunzi maisha mtu anayejifunza. You are a learner. Unajifunza bado hujakuwa mzoefu. You are under somebody. Uko chini ya mtu. You are a disciple is somebody Mwanafunzi ni mtu who has accepted ambaye amepokea somebody's doctrine, mafundisho ya mtu mwingine. and he or she Na yeye helps to spread that doctrine. anaenda kutangaza kwa wengine. I also said Nilisema pia the word disciple comes from the word discipline, wanafunzi inatoka kwenye neno nidhamu. and discipline means Na nidhamu inamaanisha a set of rules ni mpangilio wa sheria or rule au sheria helping to govern conduct, ambayo inasaidia kurekebisha tabia a system au kanuni au mfumo of wa sheria governing conduct. ambao unatawala The things that are put in place vitu ambavyo vimewekwa mahali to help govern conduct, kuweza kusaidia kurekebisha tabia, how you should behave, jinsi ambavyo unatakiwa how you should talk, jinsi how utakavyoongea, you should live with others, jinsi utakavyoishi na wengine, how you should work, jinsi utakavyofanya how you kazi, should eat, jinsi utakavyokula, how you should do what you are doing. jinsi utakavyofanya All those rules that are set in place, haya, hizo sheria zote ambazo zimewekwa, that system is what we call discipline. na hiyo ndio tunaita nidhamu. I also said it is an instruction. Pia nikasema ni maelekezo. An instruction will tell you what to do and not what to do. Maelekezo yatakwambia ufanye nini na kitu gani usifanye. An instruction is different from an advice. Kwa hiyo maelekezo ni tofauti na kupewa ushauri. An instruction, Maelekezo is like a principle. ni kama kanuni. Once you violate it, Ukienda kinyume, you have problems with it. unapata tatizo. For example, Kwa mfano, if you are taking a drug, kama unachukua dawa, they say read instructions. wanasema soma maelekezo vizuri. Follow instructions. Pata maelekezo. That's what they say. Ndio wanavyosema. Take one tablet in the morning, Chukua kidonge kimoja asubuhi, one in the afternoon, na kingine jioni, and one in the evening. na kingine jioni. Make sure you eat before you drink, Hakikisha unakula kabla hujanywa dawa. or immediately eat after drinking. Au That's what you tell us. ndio tunavyotuambia. And once you violate these rules, Ukienda kinyume na hizo sheria, you have problems with it. utapata matatizo. That's all. Ni sawa hivi? Ni Or sawa? else for the phone like this one, Unaona simu kama hii hapa, it has instructions. ina maelekezo. They say Wanasema don't put it in water. usiweke kwenye maji. That's all. Ni sawa? Ni jamani tuseme nini? Once you immerse it in water, Ukiweka kwenye maji, will it work? itafanya kazi. You have violated instruction. Umeenda kinyume na maelekezo. So instruction. Maelekezo. So discipline is an instruction. Kwa hiyo nidhamu ni kufuata maelekezo. It is a training. Ni mafunzo. It is a training that corrects, Ni mafunzo yanayorekebisha, that molds, puts together, ambayo inakunyana na kuweka pamoja, that makes perfect ambayo inafanya iwe kamilifu, your mental faculties, jinsi ambavyo the unavyofikiri, way you think, your abilities to think. uwezo wako wa kufikiri. How do you think? Unafikiri, How do you react? unafanyaje mambo?
your mental faculties, the abilities to think, ule uwezo wako wa kufikiri, or the moral character au of how you behave. tabia jinsi ambavyo unakaa na So, watu. disciple Kwa hiyo mwanafunzi means somebody ni mtu who is following somebody's, anayefuata mafundisho ya mtu who mwingine, is under discipline, ambaye yuko kwenye nidhamu, who is been taught, ambaye who amefundishwa, has been taught, ambaye who has amefundishwa, been molded, ambaye amefinywa, whose mental faculties are perfected, ambaye mawazo yake and yamefundishwa whose moral character is perfected na anatembea katika by tabia the njema doctrine of his master. na yale mafundisho ya Bwana wake. So when we say we are the disciples of Jesus, Tunaposema ni wanafunzi wa we Yesu, simply mean to say tunasema kwamba we are the followers of Jesus. sisi ni wafuasi wa Yesu. We obey his teaching. Tunatii We mafundisho yake we help spread his teaching. na tunasambaza mafundisho yake. Hallelujah. Haleluya. When we are disciples of Jesus, Tunapokuwa wanafunzi wa Yesu, I spoke of this yesterday. niliongea hata jana, We are his followers. sisi ni wafuasi wake. We follow him. Tunamfuata. To follow Kufuata means to come behind. unakuja nyuma ya mtu, To do what somebody ahead of you is doing. kufanya kile ambacho leo mbele yako anafanya. If he's jumping, Akiruka you jump. unaruka, If his walk is like this, akitembea you also do like this. unafanya namna hii. No, he's not doing what I'm doing. Okay, nimekosea. Let's do. If you do like this, Akifanya namna hii, you do like this. unafanya namna You hii. don't do like this. Unafanya namna hii. You follow Unafuata instruction. maelekezo. So when you are a disciple of Jesus, Kama ni mwanafunzi wa Yesu, you follow exactly unafanya kila kitu what Jesus says. kile Yesu And amesema. he says Na anasema his disciple wanafunzi wake will be where he is. atakuwa pale Yesu alipo. So when you are a disciple of Jesus, Ukiwa mwanafunzi wa Yesu, you are with Jesus. uko na Yesu. You stay where Jesus stays. Unakaa pale You Yesu. think what Jesus thinks. Unafikiri Yesu You anaongea. talk what Jesus talks. Unaongea You Yesu act anaongea. the way Jesus acts. Unafanya kama Yesu You anavyofanya. behave the way Jesus behaves. Unafanya kama Yesu anavyofanya. If you behave differently, Ukienda tofauti apart from how Jesus behaves, tofauti na Yesu then the alivyokuwa. Jesus that you have Na yule Yesu yuko is naye. not the Jesus of the Bible. Sio Yesu wa Biblia. Amen. There are many Jesuses out there. There are many Jesuses out there. Mayesu wengi sana huko nje. In the Bible, Kwenye Biblia there was another man. kulikuwa kuna mtu That should be Acts 13, if not 13, 14. Mathayo There was a man called Bar Jesus. alikuwa anaitwa Bar Yesu. Bar Yesu. You heard of him, you know of him. Mmemshamsikia na mnamfahamu. In 2007, Mwaka 2007 in Malawi, kule Malawi there was another man. kuna mtu mwingine He used to call himself Jesus Matiki. alikuwa anajiita Yesu Matiki. He was saying he was Jesus. Anasema yeye ni Yesu. He married so many women. Alioa wanawake wengi And sana. what Jesus is that one? Huyo Yesu Because the Jesus of the Bible did not marry. Yesu wa Biblia kuoa. Jesus said many false Christs will come. Yesu alisema manabii wengi wa uongo watakuja. False Christs Wakristo wa uongo watakuja in the last days. siku za mwisho. So we need to know exactly the Jesus we are following Lazima tujue kwa hakika Yesu tunayemfuata when we are his disciples. tunapokuwa wanafunzi wake. In Matthew 4 verse 18, Mathayo 4:18. Jesus was walking by the seaside, Yesu alikuwa anatembea kwenye the Sea of Galilee, bahari and he saw two brothers, akaona wakaka wawili. Simon called Peter Simoni anaitwa Petro and his brother Andrew. na kaka yake Andrew. When they were casting their nets in the sea, Walikuwa wanarusha nyavu zao kwenye bahari. then Jesus said, Na Yesu akasema, follow me, nifuateni. I will make you Nitakufanya wewe to be fishers of men. kuwa wavuvi wa watu. The Bible says Biblia inasema they left their nets wakaacha nyavu and zao followed him. wakamfuata. They knew exactly why they were following Jesus. Walijua kabisa kwa nini wanamfuata Yesu. They were following Jesus to become fishers of men. Walimfuata Yesu ili wapate kuwa wavuvi wa watu. He told them, Akamwambia, I will make you nitawafanya fishers of men. wavuvi wa watu. So they were going to be made into something. Kwa hiyo walikuwa wanakwenda kutengenezwa kuwa watu fulani. That was to be fishers of men. Kuwa wavuvi wa watu. Making something Kutengeneza kitu is not something that happens there and then. sio kitu kinatokea tu hapo kwa papo. There is a process.
Kuna mchakato. If you want to make something, Ukitaka kutengeneza kitu, you follow a process. unafuata mchakato. For example, Kwa mfano, if they wanted, when they were making these speakers, walipokuwa wanatengeneza hizi speaker, there was a process. kulikuwa kuna mchakato. That's all. Ni sawa? Ni sawa? If you want to make some food, Ukitaka kutengeneza chakula fulani, there is a process. kuna mchakato. For instance, if you want to make pilau, Ukitaka kutengeneza pilau, there is a process. kuna mchakato. You have got to find pilau masala. Unatakiwa upate masala, pilau masala. You don't find some other kind of, the type of masala that you want. The type of pilau that you want will determine the type of masala that you want. That's the type of spice that you want. Lazima uwe na viungo vinavyohitajika kutengenezea pilau, sio viungo vya chai. You don't use tea masala for rice masala. Utumie viungo vya chai kutengeneza pilau. That is it. Ni sio hivyo. You have to take the right thing to use the right to come up with the right result. Lazima utumie vitu sahihi kutokana na matokeo sahihi. When the process is wrong, Kwa hiyo ukiwa na mchakato ambao sio sahihi, the result is wrong. kwa hiyo matokeo yatakuwa yako sawa. When the process is right, Mchakato ukiwa sahihi, it's automatic. The result is right. It's correct. pia matokeo yatakuja kuwa sawa. So Jesus said, "Go and make disciples." Nenda mkafanye wanafunzi. So people Kwa hiyo watu are not born disciples. hawazaliwi wakiwa wanafunzi. When you are in the church, Unapokuwa kanisani, you are not born a disciple. haujazaliwa mwanafunzi. You are supposed to be made into a disciple. Unatakiwa utengenezwe kuwa mwanafunzi. The church Kanisa is a ni place mahali where disciples ambapo wanafunzi of Jesus wa Yesu are made. wanatengenezwa. Amen. The church is a place. Kanisa ni mahali, It is a school ni shule where we teach, ambayo where tunafundisha, we train, tunafundisha, where we raise tunanyanyua disciples of Jesus. wanafunzi wa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. He said, "Go Anasema nenda and make na disciples." ukatengeneza wanafunzi. Hallelujah. Hallelujah. So if you are here, Kama uko hapa, you are supposed to be a disciple. watakuwa uwe mwanafunzi. You are supposed to be a follower of Jesus. Watakuwa uwe mwanafunzi wa Yesu. Ask your neighbor, say, "Are you a follower of Jesus?" Muulize jirani yako, je, ni mfuasi wa Yesu? Muulize jirani yako. Who are you following? Ask them. Wewe unamfuata, muulize, unamfuata nani? Muulize. Muulize jirani No, yako. speak with vigor. Ongea kwa ujasiri, kila mmoja muulize jirani yake. Speak as though you are meaning it. Ongea kama unamaanisha. Wewe unamfuata nani? Who are you following? Unamfuata nani? You can shout, "Who are you following?" Shout. Unamfuata nani? Uliza nini hapo? They are not just kids. You are not asking. You are not asking. Who are you following? Unamfuata nani? So, a disciple Kwa hiyo mwanafunzi is a follower. ni mfuasi And you are made to be a disciple. na unatengenezwa kuwa mwanafunzi. So there is a process. Kwa hiyo kuna mchakato. There are steps. Every process has got steps. Kila mchakato una hatua. So you cannot be a disciple, a processed one, Huwezi kuwa mwanafunzi ambaye ameandaliwa without steps. bila kuwa na mchakato. So there are 4 steps that I shared with you yesterday Kwa hiyo kuna hatua nne ambazo tumeshirikisha jana about the discipleship. kuhusiana na wanafunzi. For you to become a processed disciple, there are 4 steps. Wanafunzi aliyeandaliwa kuna Number hatua. 1, I said is Gilgal. Hatua ya kwanza sema ni Gilgal. Number 2, I say is Bethel. Na namba pili sema ni Bethel. Number 3, I say is Namba Jericho. tatu ni Yeriko. Number 4, I say is Jordan. Namba nne ni So I spoke on Gilgal yesterday. Niliongea kuhusu Gilgal. I spoke on Bethel yesterday. Nikaongea kuhusu And Bethel. today, Na leo I'm going to speak on Jordan, nazungumzia on Jericho and Jordan. Jericho na Jordan. Now, number 1, I repeat what I said yesterday. Na pia nilisema jana. I said 2 Kings. 2 Wafalme Kings chapter 2 verse 1. Wafalme wa pili mstari wa kwanza. The Bible says, Biblia inasema, and now Elijah, sasa the Elia, time came when God was to take Elijah to heaven by the whirlwind. wakati Mungu alifika mchukue kwa kisulisuli. Elijah spoke to Elisha, his disciple. Elia akaongea na wanafunzi He wake. said, Elisha, come here. Akamwambia Elisha, njoo hapa. You stay here. Kaa hapa. The Lord has sent me Mungu amenituma to Bethel. kwenda Betheli.
Says, okay, wherever you are, Akasema popote ulipo there is God. kuna Mungu. I'm going with you. Naenda na So wewe. they went together. Kwa hiyo wakaenda pamoja. So I said, what they started with Gilgal. Walianza na Gilgal. What is Gilgal? Gilgal ni nini? Yesterday I said this. Nilisema hivi jana. In Joshua chapter 4 verse 19. Yoshua 4:19. The children of Israel, when they crossed Jordan, walipovuka Jordan, the first place where they settled, mahali walipofika, where they made the camp to rest, walipoweka kambi ya kupumzika, that place was called Gilgal. hiyo eneo liliitwa Gilgal. Chapter 5, Sura ya 5 verse 1 to 9. mstari wa 1 mpaka wa 9. God spoke to Joshua. Mungu akamwambia na Yoshua. He said, Joshua, Akamwambia Yoshua, make sharp knives. tengeneza visu vikali. And they cut the children of Israel. Na watairi Circumcise them. watairi. So Joshua made sharp knives and circumcised the children of Israel. Akatengeneza visu vikali na kuwatairi wana wa I Israeli. spoke yesterday. So I said, Gilgal Kwa hiyo nasema Gilgal is this place ni mahali where circumcision takes place. tohara inapofanyika. I said circumcision Nilisema tohara causes pain. ilikuwa inasababisha maumivu, It causes bleeding. inasababisha kutoka damu, Disciplines. inaleta So I kuzaa. said the first Kwa hiyo hatua ya kwanza, step hatua ya kwanza discipleship kwa wanafunzi is circumcision. kufanyiwa tohara The heart ya moyo wako. must be circumcised. Lazima moyo wako You utaelimika, must be disciplined. lazima uwe na I nidhamu. said God spoke to Abraham. Mungu akamwambia na Ibrahim, Circumcise your children. watairi watoto wako. He spoke to when Paul found Timothy. Na Paulo alipokutana na Acts Timotheo, 16. wakati wa sura ya He 16 circumcised them. akamfanyia Because tohara. of the spiritual fact. Kwa sababu alikuwa ni So mwanamke. I said, fathers circumcise. Kwa hiyo wababa wanawatairi watoto wao. Tell your neighbor, fathers circumcise. Mwambie jirani yako, wababa wanatairi watoto wao. Say, real fathers circumcise. Baba wa kweli anatairi watoto wake. They discipline. Yaani wanakupa nidhamu. Hallelujah. Hallelujah. Real fathers discipline. Kwa hiyo wababa wa kweli So if you are to be nidhamu. the disciple of Jesus, Ili uwe mwanafunzi wa Yesu, you must be disciplined. lazima uwe na nidhamu. Number 2. Namba 2. I said from there they went to Bethel. Kuanzia hapo wakaenda Betheli. I said Bethel means the house of God. Betheli ni nyumba ya Mungu. So after being disciplined, Baada ya kupata nidhamu, you get to the house of God. unaingia kwa nyumba ya Mungu. And in the house of God, Katika nyumba ya Mungu it is where we worship. ndio tunapoabudu, It's where we pray. ndio It's tunapoomba, where we fast. ndio tunapofunga, It's where we get ndio anointing. tunapata upako, It's where we get the power. ndio tunapata nguvu. And it takes discipline Na inahitajika nguvu. to stay in the house of God. Inahitajika nidhamu kwa To nyumba ya remain Mungu. in the house of God. Ndio karibu ya nyumba ya To Mungu. abide in the house of Kwa God. nyumba ya Mungu. So the step number 2 Kwa hiyo hatua ya is pili the house of God. ni nyumba ya Mungu. The presence of God. Uwepo wa Mungu. In discipleship, Kutokuwa na we must have a relationship with God. ili uwe mwanafunzi lazima na wanafunzi. In the house of God, Katika nyumba ya Mungu. as we pray, Tunapoomba, as we worship, tunapoabudu, as we pray, tunapoomba, as we fast, tunapofunga, we work on our relationship with God. tunatengeneza mahusiano yetu na Mungu. Do you have a relationship with God? Je, una mahusiano What is your relationship with God? mahusiano yako na Mungu yakoje? Number 2, Namba 2, Bethel. This is the relationship with God. kuwa na mahusiano na Mungu. Number 3, Namba 3, they went to Jericho. wakaenda Yeriko. Read my sister. Nisomee dada yangu. Now I will get to what I'm supposed to say today. Nitakwenda kusema na tutaka kusema leo. Read my sister. Nisomee. Endelea kusoma. Verse 4. Mstari wa 4. 2 Kings 2 verse 4. Pale pale. Ufalme wa pili, 2 mstari wa 4. Mstari wa 4 inasema, Ndio. Eliya akamwambia, Yes. tafadhali kaa hapa, Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. So when they were in the house of God, Walipokuwa kwa nyumba ya Mungu, then Elisha says, Elijah said, akasema, Elisha, Elia akasema, Elisha, stay here. kaa hapa. I'm going to Jericho. Naenda Yeriko. God has sent me to Jericho. Mungu ametuma Yeriko. Then Elisha says, where there is God, there is where you are, there is God. Pale ulipo Mungu yupo. So I'm not going to leave you. Siendi So kuacha. he refused to leave Elisha. Alikataa Elijah. kumwacha Elia. So he went with him to Jericho. Wakaenda naye Yeriko. So what is Jericho? Yeriko ni nini?
Let's get to Joshua chapter Nenda 6, kwenye Yoshua sura ya 6. verse 1 to 5. Mstari wa kwanza mpaka wa 5. Read, my sister. Nisomee dada yangu. 1 to 5. Joshua 6, 1 to 5. Yoshua 6, 1 mpaka 5. Yoshua 6:1 mpaka 5 inasema, Ndiyo. basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mta Read 16. 16. Luka 16. Hata mara ya 7 makuhani walipozipiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu. 20. Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta. Hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa. Hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili mbele, wakautwaa huo mji. You see, verse 1, the Bible says, Anasema, now when the people of Jericho heard, watu wa Yeriko waliposikia they were filled with fear wakawa na hofu because of the children of Israel. kwa sababu ya wana wa So Israeli. they closed the gates for entering the city. Wakafunga mageti ya kuingia kwenye mji. Jericho was a city with big walls Yeriko ulikuwa ni mji wenye mkuta mkubwa. and very tall and big ones. Ilikuwa ni mrefu, Big strongholds. ilikuwa ni ngome kuu. So with that, Kupitia hilo they thought they were safe. walifikiri wako So sawa. they closed the doors Wakafunga milango so that the children of ili Israel wana wa Israeli should not come in. wasiingie. And none of them should go out. Na mtu yeyote asitoke. And God spoke to Joshua, Na Mungu akamwambia Yoshua, I've given you the city of Jericho nimekupatia nchi and the yako king na of mfalme the city. wa nchi. Go take it. Nenda ukauchukue. But Lakini for the first 6 days, kwa siku 6 za kwanza, one day siku moja at a time, kwa siku go around the city nenda kazunguke mji once. mara moja. Not talking. Not talking. Hakuna kuongea. All the children of Israel. Wote watoto wote wa Israeli In front, the priests. mbele ya makuhani The rest come behind. na wengine wanakuja nyuma. So they did that first day, Wakafanya kwa siku ya kwanza, second day, siku ya pili, third day, siku ya tatu, fourth day, siku ya nne, sixth day. siku ya sita. And God said, Mungu akasema on the 7th day, katika siku ya 7 go around the city 7 times. nenda katika mji mara 7. On the 7th time, Katika ule mara ya 7 blow the trumpet. piga tarumbeta. Once you blow the trumpet, Ukishapiga the tarumbeta city will fall. ule mji utaanguka, And once it falls, na ikishaanguka go fight and take the city. nenda kapigana kuchukua ule mji. Listen, Sikiliza, God told Joshua, Mungu akamwambia Yoshua, I've given you the city nimekupatia mji and its king. And its king. na mfalme wake. However, Hata hivyo the city was not given for free. ile ule mji uliotolewa bure. There was going to be something. Kulikuwa kunatakiwa kuwepo na kitu. Warfare was involved. Kulikuwa kuna vita vya kiroho. So Jericho Jericho means a place of warfare. ni mahali pa vita. A place of warfare. Ni mahali pa vita. So step number 3 to true discipleship Kwa hiyo hatua ya 3 katika mwanafunzi wa kweli is warfare. ni vita. Spiritual warfare. Ni vita vya kiroho. True disciples, Wanafunzi wa kweli they are involved in warfare. watakuwa kwenye vita vya kiroho. Number 1, I said, Ya kwanza nilisema circumcision, kutahiriwa, discipline. nidhamu. Number 2, I said, Namba 2 nikasema is the relationship with God, mahusiano yako na the Mungu, house of God. nyumba ya Mungu. Number 3, Namba 3 it's warfare. ni vita. It takes disciplined people Inahitajia watu wenye nidhamu to get engaged in the spiritual warfare and be successful. kuingia kwenye vita vya kiroho na kufanikiwa. The most
soldiers. Ndio wale ambao watakuwa ni wanajeshi ambao wenye ushindi. A soldier Yule mwanajeshi without discipline ambaye ana nidhamu is not a strong soldier. haikuwa ni mwenye nguvu. That's all. Ni kweli He jamani. cannot be victorious. Hawezi kuwa na ushindi. You need discipline. Unahitaji nidhamu. Every person Kila mtu who does something anayefanya kitu when he is not disciplined kama hana nidhamu, to follow the rules kufuata sheria, for doing what he or she is doing, kufanya kile atakachotaka kufanya, forget about success. sahau mafanikio. If you are a student, Kama wewe ni mwanafunzi, you have to be disciplined. lazima uwe na nidhamu. You must have a timetable. Lazima uwe na kalenda au na When to ratiba study, wa kusoma. when to study maths, Sana kusoma when to mathematics, study physics, sana kusoma physics, when to study this. sana And kusoma you have to be disciplined. lazima uwe na nidhamu. You have to follow it. Lazima You have to ufuate. stop watching TV. Lazima uwe You have to stop watching entertainment. You have to stop doing anything. Wacha vitu vingine vyote. You have to follow the rules. Lazima ufuate sheria. There are some people Kuna baadhi ya watu who are not disciplined. ambao hawana nidhamu. You cannot manage every funeral in Dar es Salaam. Huwezi kuhudhuria mazishi yote hapa Dar es Salaam. Every activity that is happening in Dar es Salaam, you are there. Wewe kila kinachotokea, kila msiba, kila sherehe, kila chochote unaenda. Or even in just Goba or Mkwaju or here Mkwaju, Temboni, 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 Kimara, Temboni. This is Temboni, This is Kimara Kimongo. Kimara, Kingongo. Kimara Kimongo. You cannot afford everything that is happening in Kimara, Unaweza Kingongo. kuhudhuria kila kitu, misiba yote wewe upo. Sherehe siwe upo. Huwezi kuhudhuria kila kitu, lazima uwe na nidhamu. In Malawi, Kule Malawi kwetu, women, wanawake especially a time like this, wakati kama huu they come up with what they call business top-up. Business top-up. kwamba kwenda kitu yetu kama ya kusimamisha biashara, Or yes. And or kitchen top-up. kitchen top up. Yes. Hivyo sasa si mambo ya jikoni hayo. What do they do? Wanafanya It's nini? like if this lady has got friends, Kama huyu dada hapa na watu na marafiki, come my sister, njoo dada, she will organize something atatengeneza kitu, and call all her friends ataita marafiki wake wote to come waje and help her wamsaidie with money na pesa, so that she can use that money ili atumie hizo pesa to buy kununua her kitchen utensils. kitchen party. Hiyo we call kitchen party. Okay, Yeah. whatever. Yeah. Kwa hiyo anunue vile vitu vya jikoni. And then when this one is her friend, or they have a group, Na yeye anakuwa na kikundi, she has invited her. amemkaribisha. Next time, Wakati mwingine she will also invite her. atamkaribisha So tena. they have groups. Watakuwa na vikundi, So they invite each other. wanakaribishana. They also form groups. Wanatengeneza magrupu. So welfare groups. Magrupu ya vita. Welfare. Ya kusaidiana. So when there is maybe somebody is sick, Kama mtu anaumwa, is admitted at the hospital, yuko hospitalini, then the chairperson of the group would say, okay, Mrs. So-and-so, kiongozi atasema on this day, baba go and cook and see the patient at the kama hospital. mtu anaumwa kwa hospitalini. So you go to a home, Unaenda nyumbani take kwako, your food, unachukua you chakula take chako, to the hospital. unapeleka So when hospitali. you also have a problem, Na wakiwa na tatizo, they will do the same. watafanya hivyo. Or when they have wedding, Au wakiwa na harusi, they will help you. So watakusaidia. that tomorrow you help them again. Ndio hao wasaidie tena. So let me tell you, Wewe you kwa mimi cannot manage doing everything, following every group, uweze kufuata kila and every activity that is happening. kila kinachotokea. It is impossible. Ni ngumu sana. You need discipline. Unahitaji You nidhamu. need exactly to know what you should do and what you should not do, Lazima ujue unataka kufanya nini na usifanye nini. and when to do it, Na ufanye wakati gani. and how to do it, Na ufanyeje. and why are you doing Na kwa it. nini unafanya. Amen. Amen. People Watu who become, go and see my sister, who have become successful, wale waliofanikiwa they are the people ni watu who know exactly wanajua hakika why kwa nini they are doing what they are wanafanya doing. wanachokifanya.
Why are you doing what you are doing? Kwa nini unafanya unachokifanya? Ask your neighbor, why are you doing what you are doing? Kwa nini unafanya unachokifanya? Muulize mwenzako. Okay, my friend, why did you come to choose to be playing the keyboard here? Kwa nini umechagua kupiga kinanda hapa? Why do you play the keyboard in this church? Kinanda kwenye kanisa. If you don't have the reason, you will not be successful. Kama hutakuwa na sababu hautafanikiwa. Though you can be a good player, Unaweza kuwa ni mpigaji mzuri. if you don't have the reason, Kama huna sababu, you don't have the purpose, kama huna kusudi, you will never be successful. hauwezi kufanikiwa. You can be somebody Unaweza kuwa mtu who does not know how to do it better, ambao hujui kufanya vizuri. but if you have a reason, Kama una you sababu, have a purpose kama una kusudi, of why you are doing what you are doing, kwa nini unafanya unachokufanya? you will be successful definitely. Amen. You will improve yourself. Utajiimarisha. Amen. Amen. Why are you coming to this church? Kwa nini unakuja kwenye kanisa? What brings you to this church? Nini kinakuleta? There are so many churches in Kigongo, Kanisa mengi hapa Kimongo. many churches in Dar es Salaam. Kuna kanisa mengi. Why are you in this church? Kwa nini wewe uko kwenye hii You must kanisa? have a purpose. Lazima uwe na kusudi. You will be successful. Utafanikiwa. You know, at times I liken people like maize or popcorn. Okay, unapenda. Yeah, I like people like popcorn. Anawapenda watu kama No, anapenda. I like. Anafananisha. Yes. Anafananisha watu na mahindi ya kuchoma au popcorn. You know what happens with popcorn? Unajua popcorn inatokea nini na popcorn? The same heat, Ile ule moto. same heat. Ile moto. Some will pop up fast, Kuna popcorn zinaruka piu. and some will not. Na zingine zinakaa hapo. Some will take time. Zingine zinakaa hata hazipop hivyo, zinabaki tu. This is how church members will. Ndio kuna baadhi ya washirika wako hivi. The same anointing. The same anointing. Upako ule ule. The same Holy Spirit. Roho Mtakatifu yule The yule. same pastor. Mchungaji yule yule. Some are popping up. Boom. Wengine wanaruka piu. They are progressive. Wanaendelea mbele. Spiritual. Wanakuwa Financial. kiuchumi. Material. Wanakuwa na Things are working for vitu them. vinaenda. Why? Kwa nini? They have a purpose. Wana sababu. Lakini wale wenzangu na mimi sasa. Same apostle Nangala. Wewe mtume Nangala yule yule. Some people are moving forward. Kuna wengine wanaendelea mbele. People are still the same. Sio wamekaa pale pale. The problem Tatizo is not the apostle. sio mtume. Natoa The na kweli. problem is not the pastor. Sio tatizo mchungaji. Sawa kabisa. Endelea. Judas Iscariot. Rudia tena pale. Judas Iscariot. I'm saying Judas Iscariot Okay, yule Iscariot was he had the best pastor. alikuwa na mchungaji mzuri sana. Jesus Christ. Yesu Kristo. All of us were pastors, Sisi wote ni wachungaji. but we are not like him. Hatuwezi kuwa kama Yesu. Amen. Amen. He was the best pastor. Alikuwa ni mchungaji mzuri. Peter Petro also under the best pastor. alikuwa chini ya mchungaji mzuri. Look at how Judas Iscariot ended and how Peter ended. Unajua kwamba yule Iskarioti alishiaje na Petro alishiaje? Purpose. Makusudi. Oh, Discipline. nidhamu. Very important. Haleluya. Discipline is warfare. Nidhamu. So Christianity Kwa hiyo Kristo is about warfare. ni vita vya kiroho. When you are in the church, Unapokuwa kanisani, you are in the house of God. nyumbani kwa Mungu, You take life. unachukua maisha. You get relationship with God. Unapata mahusiano na You Mungu. get the power. Unapata Mungu. You get the anointing. Unapata upako. And then Na baadaye you get involved in spiritual warfare. unaanza kushindana na vita vya kiroho. You know, in spiritual warfare, Katika vita vya kiroho, in warfare, katika vita vya kiroho, what I have learned, kile ulichojifunza, you fight unapigana with your life. na maisha yako. You don't fight for your life. Ujipiganie maisha yako. You know, people say, I want to fight for my life. Unasema nataka kujipigania maisha yangu. People who fight for their lives, they don't make it. Wale wanaopigania maisha yao
In spiritual warfare, katika vita vya kiroho, it is your life ni maisha yako that fights. yanapigana. You fight because you are alive. Unapigana kwa sababu uko hai. If you are dead, you can't fight. Ukiwa umekufa huwezi kupigana. It is your life. Ni maisha yako. So in spiritual warfare, Katika vita vya it kiroho, is your spiritual life ni maisha yako ya kiroho that fights ambayo inapigana for the survival ili iweze kufanikiwa of your life. maisha yako yafanikiwe. It is your life Ni maisha yako that fights yanayopigana so that your life ili maisha yako can survive. yaweze kuishi. But you need this life Lakini unahitaji haya maisha when you have a relationship with God. unapokuwa na mahusiano na Mungu. In John 15 verse 1 to 5, Yohana 16:5 mpaka 7. the Lord Jesus said, Bwana Yesu anasema, abide in me kaa ndani yangu and I in you. na mimi ndani yenu. If you abide in me Kama ukikaa ndani yangu and my life abides in you, na maisha yangu ndani yenu, if you abide in my word, ukikaa kwenye neno langu, you will live. utaishi. And my life Na maisha yangu will live in you. yataishi ndani yako. I like giving this example. Nataka kutoa mfano huu, napenda kutoa mfano. Do we have any tree here? Je, tuna mti wowote hapa? There is no tree, but I will still give it. Hakuna A tree has got branches. kuna matawi. That's all. Ni kweli? So Jesus said, Yesu akasema, I am the vine. mimi ni mzabibu You are the branches. na nyinyi ni matawi. Amen. Amen. He said, you abide in me Kwa hiyo mkae ndani yangu and I in you. na mimi ndani yenu. The branch that lives in me Na tawi linalokaa ndani and yangu continues in me, na kuendelea kukaa ndani yangu, it is the same branch ndio hilo tawi that gives him, that produces more fruit. ndio litakalozaa sana. The one that does not abide Ile tawi linalokaa ndani yangu will not produce any fruit. haitazaa matunda yoyote. So for you, Kwa hiyo kwako wewe as a branch, kama tawi, to produce ili kuzaa the fruit, matunda you must abide. lazima ukae. What do I mean? Inamaanisha nini? Do you mean the life in the branch and the life in the main tree, are they different? Je, unamaanisha maisha ya tawi na maisha ya mti wenyewe yanatofautiana? The nutrients Je, virutubisho in the branch katika tawi and the main tree, are they different? na katika mti mkubwa je, unatofautiana mti wenyewe? No. Hapana. The branch Matawi finds its life from, inapata maisha yake kutoka kwenye mti. once you cut it, Ukikata ule tawi, what will happen to the branch? nini kitatokea kwenye tawi? Ukikata tawi, What will happen to it? nini jamani itatokea? Itakufa. What will happen to it? Nini kitatokea jamani? Hamjui tawi kata kitatokea jamani? Kauka. Au ni robot police ambayo It will wither and then die. itakauka na kunyaona kufa. That is it. It will lose life Itapoteza uhai because it is no longer connected. kwa sababu It is no longer attached. haina ushirikiano It tena. is no longer continuing Haiendelei tena to the branch. So in the house of God, katika nyumba ya you Mungu. continue Kama utaendelea with the life of Jesus. na maisha ya Yesu, Whenever in the house of God, unapokuwa kwa nyumba we ya are Mungu, in a relationship with God. unapokuwa The life of God, maisha ya the Mungu, life of Jesus, maisha ya Yesu goes in our life. itaanza kuingia kwenye maisha. And with the same life, Na kupitia maisha hayo get engaged in spiritual warfare. utaanza kupigana And we become victorious. utashinda. Because of Jesus. Kwa sababu ya Yesu ndani yetu. Not our power. Sio nguvu zetu. Piga makofi kama unapenda. Haleluya. So in the house of God, Katika nyumba ya Mungu we get engaged tunajihusisha in spiritual warfare. katika vita vya kiroho. And in spiritual warfare, Katika vita vya you kiroho fight unapigana with your spiritual life na maisha yako that you get ambayo unayapata when you abide unapokaa with God. na Mungu. Hallelujah. Haleluya. This is a fight of faith. Hii ni vita vya kiimani. The Bible says, Biblia inasema fight a good fight of faith. pigana vita vizuri vya imani. Okay. Apostle Paul said something. Mtume Paulo alisema kitu.
Galatians 2 verse 20. Wagalatia I want to finish hapa. na tutamalizia hapa. Galatia 2:20. What does it say? 2:20. Wagalatia 2:20. Wagalatia 2:20. Wagalatia 2:20 inasema, Inasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. You see, what is Paul saying? Paulo anasema ni I'm crucified with Christ. nimesulubiwa na Kristo. Therefore, Kwa hiyo it is not me that lives. mimi naishi tena. It is Christ Yesu who lives in me. anaishi ndani yangu. And the life Na maisha that I now live naishi sasa hivi in this body, katika mwili huu. I live by the faith Na naishi katika imani of the Son of God. ya Bwana wa Mungu. Yesu mimi. So it's not me that is living. Sio mimi naishi. I'm dead. Nimekufa. It is Christ Ni Yesu who is living in me, anaishi ndani yangu. who is alive in me. Ambaye yuko hai ndani yangu. Hallelujah. Hallelujah. So I live by faith. Ninaishi kwa So imani. I fight by faith. Ninapigana vita kwa imani. Hallelujah. Hallelujah. 1 Timothy 6 verse 12. Timotheo wa kwanza 6:12. What does the Bible say? Biblia inasema Timotheo wa kwanza msemaji 6:12. Timotheo wa kwanza 12. Yes. inasema, Ndio. piga vita vile vizuri vya imani. Piga vita vile vizuri Vya imani. Shika uzima Not ule wa vya mwili. milele. vya imani, not vya mwili. Not vya mwili. Sio vya mwili. Yes. Come on. Shika uzima ule wa milele ulioitiwa. Hallelujah. The Bible says, Biblia inasema fight a good fight of faith. pigana vita vizuri vya imani. Faith. Imani. Let's say faith. Sema imani. Sema It's kwa a Mungu. good fight. Ni sema kwa Mungu imani ni vita vizuri. Imani ni vita vizuri. Fight a good fight of faith. Anasema pigana vita vizuri vya imani. So there is a bad fight. Kwa hiyo kuna vita vibaya. A bad fight is a fight of flesh. Kwa hiyo vita vibaya ni vya kimwili. A good fight is a fight of faith. Kwa hiyo vita vizuri vile vya imani. So Paul was telling Timothy, Paulo anamwambia Timotheo, fight a good fight of faith. pigana vita vya That imani. means get engaged in spiritual warfare. Kwa hiyo ingia kwenye vita vya In kiroho. spiritual warfare, Katika vita vya we imani fight by faith. tunapigana kwa imani. We don't fight by what we see. Hatupigana We don't fight by what we hear. hatupigana kwa kusikia. Let me tell you something. Wewe kwambia kitu. I will give you this example. Nitakupa mfano. If the man of God here Kama mtumishi wa Mungu and all of you here, na nyinyi wote hapa we are going by what you see, naenda kile unachokiona we are going by what you hear, na kile unachosikia, you are not going to come up with this truth. msingekuja na jengo kubwa kama hili. Is that true? Ni kweli jamani? People spoke things to discourage you. Wakaongea mambo kuwavunja moyo. Did people speak things to discourage you? Mpaka wamekunya. Did people speak things to discourage you? Anaongea vitu kuwavunja moyo. Did people discourage you? Hawakuvunji moyo. Did people discourage you? Watu hawakuvunji moyo. Did people discourage you? Watu hawakuvunja moyo. Hawakuvunji moyo. Yeah. Haya. People have never discouraged you. Watu hawakuvunja moyo. Vunja moyo. Did they say, what are you going to do at that church? There are only children and you are the only elderly woman. What are you doing there? Don't they speak? Vijana wewe ni mzee unaenda kufanya nini pale? Wanakuvunja moyo. Don't they speak those things? Hawasemi haya mambo. Let me tell you. Wewe mwambie kitu. When you listen too much to people, Ukiwasikiliza sana watu, you will not do what God says to you. hautafanya kile Mungu anasema ufanye. So they will say, Watasema, but listen to God. lakini msikilize Mungu. We don't listen to what people say. Atusikilize yale watu Unless they are wanasema. saying what God is saying. Labda wao wanasema kile Mungu anasema. And for him to start doing here, Na huyo kuweza kufanya hapa hivi, it took faith. inahitajika imani. Amen. It is faith. Ni imani. In the church, Kanisani we don't do things because we have money. hatufanyi vitu kwa sababu tuna hela. We do things because we have faith. Tunafanya vitu kwa sababu tuna We imani. don't work by money, we need money. Hatufanyi kazi na pesa. We live by faith. Tunaishi kwa imani. The Bible says the just shall live by faith. Inasema mwenye haki wao wataishi kwa imani. Not because they have
Faith Imani is a fight. ni vita. And we fight by faith, Na tunapigana kwa imani. not by our human strength. Sio kwa nguvu zetu. When you fight Unapopigana with your human strength, na nguvu zako za you kimwili, will always have problems utakuwa na shida in spiritual warfare. katika vita vya kiroho. Listen, Nisikilize. the disciples of Jesus Wanafunzi wa Yesu were told by Jesus, waliambiwa na Yesu, tonight leo usiku you will deny me, utanikana, you will flee from me. mtanikimbia. They said, no, no, no. Wasema pole. Where you will die, we will die. Utakufa tutakufa. Jesus says, okay. Yesu anasema sawa. Peter says, Petro akasema in all this, hata wote hao we will run away. wakikimbia. You know me, Mimi Jesus. nanifahamu vizuri Yesu. You know me. Unanijua I'm vizuri. Simon Peter. Mimi ni Simon Petro, Simon Petro. I will die where you die. Wewe utakufa unapokufa. Jesus looked at him. Yes, he says, I'm Peter. Peter, will you die for me? Peter says, yes. Sasa ndio. And what other disciples told me, said, Na wanafunzi wote wanasema hivyo kwa maneno. did not argue with them. Na wala Yesu akwambeka nao. He took them to Gethsemane. Akawapeleka Gethsemane. He says, come on, keep praying. Akasema upeni. And he goes out to pray. Akaenda kuomba na yeye. You know the story. Unajua hiyo hadithi. Instead of praying, Badala ya kuomba, they were sleeping. wakalala. So Jesus comes. Yesu akaja. Are you sleeping? Mmelala. So, the body is weak. The spirit is weak. Unajua roho ina nguvu. But the body is weak. Mwili ni dhaifu. Pray. Ombeni. So that you don't get into temptation. Majaribu. Then the time came Kaya wakati kaja. when they were arresting Jesus. Wakamshika Yesu. Did they stand? Je, walibaki? Did they die with Jesus? Walikufa na Yesu. Why? Kwa nini? The time they were supposed to be praying, Wakati watakuwa waombe, they were sleeping. walilala. When Jesus warned them, Yesu alipowaonya, you will run away from me. mtanikimbia. They did not take his word Wao seriously. walichukua kwa When you fail to take the word of God seriously, unaposhindwa kuchukua neno la Mungu kwa you are umakini, heading for trouble. wewe utapata shida sana, utapata You tabu, will not make it. hautafanikiwa. So they failed Walishindwa in spiritual warfare. katika vita vya They kiroho, were defeated walishindwa because they did not live in the way that Jesus taught them. hawajasimamia neno ambalo Yesu aliwaambia. They were not disciplined. Hawakuwa na nidhamu. Listen, Nisikilize. when Elisha Wakati Elisha came to Bethel, alipofika Betheli, what happened? nini kilitokea? The Bible says the sons of the prophets came to him Wana manabii wakamjia at Bethel. pale Betheli. What did they say to Elisha? Walimwambia nini Elisha? Elisha, don't you know Je, hujui this big man kwamba huyu mtu mkubwa will leave you today? atakuacha leo? Your master will leave you today. Bwana wako atakuacha leo. Elisha says, Elisha akasema, najua. keep your peace. Do you know why they came to Elisha this time? Unajua kwa nini kwa Elisha wakati huu? Do you know the reason why? Unajua sababu kwa nini? They wanted to discourage Elijah Walitaka and Elisha. kuvunja moyo Elisha. They wanted to determine the relationship Walitaka kusanisha mahusiano between Elisha kati ya Elisha and Elijah. na Elia. Discipleship Wanafunzi is about relationship ni mahusiano between the learner, the follower, and his master. kwa yule anayefuata na yule ambaye ni Bwana. Look here. Angalia. When we talk of discipleship, Tunapoongea kuhusu we wanafunzi, have to be very careful lazima tuwe makini about how the enemy, jinsi ambavyo adui, the devil, shetani will always wakati wote challenge ataleta changamoto, your relationship with Jesus. kuleta changamoto kati ya mahusiano yako na Yesu. Even in Daniel, Hata kwa Daniel, if you read the book of Daniel, sura kitabu cha Danieli chapter 3, sura ya 3 verse 1 to 20, mstari wa kwanza mpaka wa the 20, Bible says that Biblia inasema Nebuchadnezzar, Nebukadneza the king of Babylon, mfalme wa Babeli made an image, alitengeneza sanamu, an image of God, sanamu ya dhahabu, and he told the people, akawaambia he watu, commanded everybody akaamuru kila mtu to worship him amwabudu hiyo sanamu and his image. na yeye na hiyo sanamu. And the children of Israel, 3 of them, Na wana wa Israeli watatu hao, Shadrach,
Abednego refused. walikataa. So he called them. Akawaita, Why do you refuse to worship me? kwa nini mnakataa And my image? kuabudu sanamu yangu? They said, we will not, because we are Jews, we have a God that we worship. Akasema tukuabudu kwa sababu tuna Mungu ambaye tutamwabudu kama Wayahudi. Now, Na sasa why do you think kwa nini unafikiri Nebuchadnezzar asked Shadrach, Meshach, and Abednego, who were disciples of Daniel, to bow to him and not Daniel? yeah, kwa nini unafikiri aliwauliza Meshach, Shadrach na Abednego waabudu yeye na sio Danieli? Do you know the reason? Unajua sababu? Open Daniel, read Daniel chapter 2, verse 45. Fungua Danieli 46. 46. Danieli 46. Daniel 2:46, quickly, as Danieli 46 kumalizia. Inasema Ndipo Nebukadreza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Nebuchadnezzar bowed to Daniel. Nebukadneza alisujudu kwa Danieli. So he could not ask Daniel to bow to him. Kwa hiyo asingeweza kuomba Danieli amwabudu yeye. But he asked his disciples Lakini aliomba wanafunzi wake to determine the relationship ili kuonesha uhusiano between him, kati yake, between the disciples and Daniel. kati ya Danieli na wanafunzi wake. That's what the devil does. Ndivyo shetani anafanya. He's already defeated by Jesus. Alishashindwa The na Yesu. Bible says Biblia the inasema name of Jesus jina la Yesu is the name of every name, above every name, jina juu ya majina in yote heaven and on earth, mbinguni na and duniani. every knee shall Na bow, kila goti litapigwa, including the devil. hata shetani So the mwenyewe. devil already bowed to Jesus. Shetani alishapiga So he does magoti. not ask Jesus to bow to him, Mungu Yesu amsujudie. because he already bowed. Kwa sababu ameshamsujudi. Now he wants you Anataka wewe to bow to him, umwabudu yeye. not to Jesus. Na sio Yesu. He wants to determine Anataka your kuonesha relationship mahusiano yako with Jesus. na Yesu ya That's kweli. spiritual warfare. Hayo ndio ni vita ya kiroho. So who are you going to bow to? Je, utakwenda kusujudu kwa nani? Who are you going to bow? Je, utakwenda kusujudu kwa nani? Look now. Angalia sasa. When Nebuchadnezzar Nebukadneza wanted to throw anataka kuwatupa Shadrach, Meshach, and Abednego in the furnace, Shadrach, Meshach na Abednego kwenye tanuru la moto. Daniel did not say, "Hey, Danieli akusema, "Hey, Nebuchadnezzar, Nebukadneza, why are you throwing my disciples in the fire? unawatupa Leave my disciples alone." kwenye moto, waache No. moto." Hakusema hivyo. No, Daniel did not say that. Hakufanya hivyo. Why? Kwa nini? He wanted to determine Alitaka kuona the relationship uhusiano between him kati yake and the disciples. na wanafunzi. This is what Jesus does. Ndivyo Yesu He anavyofanya. will not stop the devil from tempting you. Atamzuia shetani asikujaribu. He wants to determine whether you really Anataka love kuona him. kama kweli unampenda au humpendi. It is a responsibility Ni wajibu wako of every child of God kwa kila mtoto wa to Mungu make a deliberate decision kufanya maamuzi ya makini to follow Jesus, kufuata Yesu. not force him. Hata kulazimisha. Discipleship Wanafunzi will not force him. hata kulazimisha. The master Bwana will not force him. hata kulazimisha. A real disciple Mwanafunzi halisi will follow atafuata wherever he goes. popote You anapokwenda. kick him out of the door, Utampiga teke mlangoni. he will come through the window. Atakuja kupita dirishani. This is what Peter said. Ndio Petro akasema, We have come to you tumekuja kwenu because you have weights of life. kwa sababu tuna neno la uzima. So we want life. Tunataka uzima. Now, children of God, Watoto wa Mungu, let's understand. tuelewe Discipleship wanafunzi is about warfare. ni vita. It's a warfare. Vita. Step number 3 Namba 3 is Jericho. ni Yeriko. Warfare. Vita. When you are a disciple, Wewe kama mwanafunzi you are engaged in warfare. unaingia kwenye vita. Number 4 Step ya 4 is Jordan. ni Yordan. Read verse 6. Sura mstari wa 6. Read verse 6. Wafalme wa kwanza. Is it first? 2 Kings 2:6. Wafalme wa pili 2 mstari wa 6. What does it say? Inasemaje? Wafalme wa pili 2 mstari wa 6. Ndio. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili.
Verse 7. Mstari wa 7. Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama, wakakubali kwa mbali, wakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Verse 8. Mstari wa 8. Eliya akalitoa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pamoja. Wait from there. In verse 7 the Bible says, Mstari wa 7 Biblia inasema, then Elijah Eliya said to Elisha, akaambia kwa Elisha, stay here. kaa hapa, I'm going to Jordan. naenda Yordani. Then the children at Bethel, prophets at Bethel, Wale waona manabii they looked at them. wakawaangalia. And Elisha says, I'm going with you. Na Elisha akasema naenda And nao. there is God. Kwa hiyo ulipo kuna Mungu. And then the Bible says, Na Biblia the inasema 50 young men, the sons of prophets, wale wana wa nabii 50 they followed Elijah and Elisha at a distance. waliwafuata kwa mbali. They followed him at a distance and then stopped. Waliwafuata kwa mbali na wakasimama. They did not continue following. Hawaendelea kuwafuata. They followed for a short time, Waliwafuata kwa muda, for a short distance, kwa muda kwa umbali kidogo, and stopped wakaacha, and watched. wakaangalia. And Elisha and Elijah went on. Na Elia akaendelea mbele. Elijah and Elisha went on. Elia And when they reached the river Jordan, walipofika Yordani, Elijah took off his jacket Elisha akachukua koti lake, and beat the water, akapiga maji and they crossed. na wakapiga. Now listen. Sikiliza. The Bible says Biblia inasema, the children of the prophets wale manabii had a revelation walipata ufunuo that Elijah was going to be taken that day. kwamba Elia atakwenda kuchukuliwa siku hiyo. That's all. Yes, Which means they had a prophetic ministry, kwa hiyo walikuwa wana huduma ya kinabii, but they lacked something. lakini walikosa kitu. Amen. Amen. We don't know Hatujui how they came to Bethel, walikujaje Bethel, and we don't know their master. na hatujui bwana wao. Even Elisha Hata Elisha had a revelation alipata ufunuo that Elijah was going to be taken that day, kwamba Elia atachukuliwa siku hiyo, but Elisha lakini Elisha also had a ministry, alikuwa na huduma, but he followed closely lakini alifuata kwa karibu and together, na pamoja, not just closely, but together, pamoja, sio tu karibu, lakini pamoja they went. wakaenda. While the 50 sons of prophets Lakini wale wana manabii were following at a walikuwa distance wanafuata kwa mbali and then stood. na wakasimama. This is the difference. Hii ndio tofauti, The proximity, the nearness. ule ukaribu. Elisha Elisha was close alikuwa karibu to Elijah kwa Elia, and followed him close. na alifuata kwa ukaribu. While the 50 children of the prophets, sons of the prophets, Wale hamsini manabii were following from a far distance. walikuwa wanafuata kwa mbali. Let me speak something. Wanapoongea kitu In every church, kwenye kila kanisa, there are two types of followers. kuna aina mbili za wafuasi: Those that follow Jesus closely and together they go with him everywhere. wanafuata Yesu karibu na pamoja, wanaenda pamoja kila mahali, And those that follow Jesus for a short distance and then stop and watch him from a distance. wanafuata Yesu kwa mbali, alafu wanamwangalia kwa mbali. Which group do you belong Wewe to? upo kwenye grupu lipi? Which group do you belong to? Upo kwenye grupu lipi? Verse 8, what does it say? The Bible says Elijah wrapped his mantle and hit the waters, and the waters were divided, and they crossed on the Akachukua dry vazi ground. lake akapiga maji na maji yakagawanyika, alafu akapita, They crossed. wakapita. What does Jordan represent? Jordan inawakilisha, Listen. sikiliza, What separated the children of prophets, kilichowatenganisha the 50 sons of prophets, wale manabii 50 and Elisha and Elijah na Elisha na Elia was Jordan. ni Jordan. Jordan Jordan simply means inamaanisha separation from the world. kuotengwa na ulimwengu, Total different from the world. kuwa tofauti na ulimwengu.
Hallelujah. Hallelujah. When you are a true disciple of Jesus, Unapokuwa mwanafunzi wa and you follow Jesus wherever he goes, unampenda Yesu you will be separated from the world. utajitenga na You ulimwengu. will be different. Utakuwa tofauti. You will not be like any other person. Hautakuwa kama mtu mwingine. Jordan means total separation from the Inamaanisha world. kujitenga kabisa na ulimwengu. When the sons of prophets at Jericho Wale manabii pale Yeriko told Elisha wakamwambia that Elisha, his master was going to leave him, kama bwana wako what do you think was their agenda? unafikiri walikuwa wana agenda gani? They had an agenda Walikuwa na agenda to stop Elisha kumsababisha Elisha from following Elijah, asipate Elia so he should follow them. ili wafuate wao, He should join them. waungane na wao. These people Hao watu were left in the world. waliachwa duniani. They had an evil world system. Walikuwa na mfumo ule wa mbaya wa kidunia. In the church, Ndani ya kanisa there will be some people kutakuwa na who watu are not following Jesus closely. ambao mpate Yesu They kikaribu, will always try to stop you watajaribu kukuzuia from following Jesus closely. upate Yesu karibu. Hey, this is too much. Umezidi na kelele This sana. is too much. Na kelele sana. It's like you see Jesus with your naked eyes. Ni kama mwana Yesu We kwa all pray. wote tunaomba. We all worship. Lakini unajifanya We Mungu all mwenyewe. give. Ndio Where tunatoa. have you come? Wewe umekuja wapi We bwana? know how to do this. Sisi ufanye You see us saying that unatuona sisi. do the way you do. Usifanye kama wewe. Wewe nayo haraka kubwa. Una haraka sana wewe. Kibelebele na hiki. No, I will tell you that. Kibelebele sema kibelebele. Una kibelebele. They will tell you that. But you have to be different. Lakini lazima uwe tofauti. You have to be different. Lazima uwe tofauti. Choose to be different. Chagua kuwa tofauti. To make the difference. Kuleta A tofauti. true disciple of Jesus Wanafunzi wa kweli wa Yesu is different. yuko tofauti. Haleluya. Turned completely Hiyo amebadilishwa kabisa. from the world. Amejitenga na ulimwengu kabisa. Verse 9, what does it say? Mstari wa 9 unasemaje? Mstari wa 9, hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nitakutendea, kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. 10. 10. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona kulipata. Okay. Now listen. Sasa sikiliza. After they crossed, Baada ya kuvuka, the children of prophets in Jericho are still watching. na wale manabii walikuwa wanaangalia, They are separated. wametengwa. People from the world Watu ulimwenguni will still watch you wataendelea when kuangalia. they are going with Jesus. Unakwenda na Yesu. Now, Sasa Elijah Elia asked Elisha, akamwambia Elisha, now, sasa tell me, niambie, what do you want me to unataka do nini nikufanyie nini before I leave? kabla sijaondoka? Elisha says, Elisha akasema, I need a double portion of your anointing. nataka upako maradufu. If it means if Elijah had one anointing, Kama Elia alikuwa na upako mmoja, Elisha wanted 1+1. yeye alitaka apate moja jumlisha moja. For everyone, Elisha wanted one. Kwenye And kila an additional one. kwenye kila Elia mmoja Elisha alitaka iongezeke mara moja. So Elijah said, Elisha you have asked a hard thing. umeomba jambo gumu sana. But now watch me. Lakini sasa niangalie. When you see me going, Ukiona nikienda, watch me when I go. niangalie napoondoka. You will get it. Utapata. If you don't, Usipoona, you want. Read verse 12. What does it say? Verse 11. What does it say? 11 nasemaje? 11. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama kukatokea gari ya moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. 12. Naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimuone tena kabisa, akashika mavazi yake mwenyewe, akayararua vipande viwili.
14. Akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Let's stop from there. Achia. So Elisha said, okay, Elisha akasema sawa, give me nipatie double portion of the anointing. upako wa kumalaika. Elijah said, Elijah when you want, you see me going, watch me. Ukiniona naondoka niangalie. Neighbor, say, watch me. Mwambie jirani yako niangalie. Watch me. Niangalie. Shout, watch me. Pia kelele niangalie. Okay. Sawa. Then, Sawa. while they were talking, the Bible says, Wapokuwa ongea Biblia inasema came the chariots of fire ikaja magari ya moto and the horses na farasi and the whirlwind na upepo wa kisulisuli, and separated the two. ikawatenganisha wale And wawili. Elisha went. Na Elia akaondoka. And then Elijah threw his mantle. Elijah threw his Na mantle. Elia akatupa vazi lake. And Elisha got it. Na Elisha akachukua. When he got it, Alipoichukua, he said, my father, baba yangu. the chariots of Israel and the horsemen thereof. Gari na farasi wake, magari ya moto na farasi wake. And then he took off his own mantle Akachukua ile koti lake and tore it akalichana and put on the mantle of Elijah. akapaa ule vazi la Elia. Verse 14, he was going back to Jordan. Akaenda Jordan. So verse 14, when he reached Jordan, Alipofika Jordan, he took off the mantle akachukua ule that came from Elisha ile vazi la Elia. and hit the water. Akapiga He maji. said, where is the Lord God of Elisha? Wapi Mungu wa Elia? The waters were Na divided. maji yakagawanyika. They crossed. Akapita. 15. 15. Na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili, walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake. And they said, Na wakasema, those who were in the world, wale walikuwa duniani, when they saw Elijah coming back alone walipomwona Elisha kuja mwenyewe without Elijah, bila they Elia, were saying, we will see what will happen to him. tutaona nini We kitatokea. told him to stay here. Tuliwaambia kae hapa. Told him to remain with us. Baki na Now sisi. his master has gone. Wanawake We wote will wait. We tutangoja. will see what Tutaona will happen to nini him. kinatokea. But when they saw Elijah perform the miracle, Walipomwona Elia kufanya and muujiza, Elisha performed the miracle Elisha alifanya muujiza and crossed the Jordan na River, akapita Yordani. and the river got divided, Na ule mtoto Bible akaisha. Biblia inasema ran wakakimbia Elisha kwa Elisha, and said, the wakasema anointing pako of Elijah Elia has come. umekuja Elisha. juu ya Elisha, wakamsujudia. May God make those who oppose him come to you. Na wafanye wanaopinga Anointing waje that kwangu will release on kwa sababu you. ya upako uliokuwa juu yako na wasujudu mbele yako. Hallelujah. Haleluya. There are points to know here. Kuna kitu cha kujifunza. Number one, Moja, Elijah Elia and Elisha, na Elisha when they crossed Jordan, walipotoka Yordan they were totally separated from the world. walijitenga na From the other side of Jordan, kutoka upande mwingine wa Yordan which is the world. ambapo ni dunia. Elisha was totally separated Elisha alijitenga kabisa from the children, the sons of the prophets in Jericho. na wale wana manabii And what happened to him? na nini kitokea kwake? Elisha Elisha was asked aliulizwa by Elijah, na Elia, what shall I do for you? ufanye nini? Elijah Elia asked Elisha, alimuuliza Elisha, what shall I do for you? nikufanye nini? This person Ili swali did not go to the 50 sons of prophets haikwenda kwa wana 50 because they followed at a distance and stopped. kwa sababu walifuata kwa mbali wakasimama. What does that mean? Hiyo inamaanisha There are certain things kuna baadhi ya vitu that God ambayo will Mungu only do atafanya tu for the people kwa wajia who walk closely with Him, ambao wanatembea karibu who na yeye, are totally separated ambao wamejitenga kabisa from the world. kutoka na ulimwengu. We're totally separated from the world system. Sio
wamejitenga kabisa na ulimwengu. Number 2. Namba 2. Elisha saw the chariots of fire and horses of fire. Na Elisha Hallelujah. aliona magari ya moto na farasi. You know what does this mean? Inamaanisha The 50 sons of prophets wale wana 50 wa manabii did not see hawajaona the sons, the chariots of fire yale magari ya moto and the horses of fire. na farasi wa moto. Elisha had an encounter, a special encounter, Alipata a new experience uzoefu pia with God. na Mungu. People Watu who will have extraordinary encounters ambao watakutana na Mungu kwa or extraordinary experiences with God au na uzoefu wa nguvu na Mungu is the people ni wale watu who choose to be different, ambao wanachagua kuwa who tofauti, choose to be separated ambao wanajitenga from the world. kutoka na ulimwengu. Do you want God to deal with you in a very special way? Je, unataka Mungu ahusike na wewe In kwa a njia tofauti? different way? Kwa njia Do you tofauti? want to experience God in a new way? Unataka kusikutana na In Mungu an extraordinary way? katika Are you different? je, uko Have you tofauti? separated Je, yourself unajitenga mwenyewe from the world? kutoka na ulimwengu. Number 3. Namba 3. Elijah got the double portion of Elisha's anointing. I mean, Elisha got the double portion of Elijah's anointing. Elisha alipata upako maradufu wa Elia. The 50 sons of the prophets had not. 50 wa manabii walipata. There is a level of anointing Kuna upako, kuna hatua ya upako that will only go ambao utakwenda to the people kwa ajili ya watu who are different, ambao wako tofauti, who are totally separated ambao wamejitenga kabisa from the world. kutoka na ulimwengu. You can all be in ministry. Wote wanakuwa kwenye huduma. The children of the prophets, the sons of prophets, were in ministry. Wana wanabii walikuwa kwenye They had a revelation that Elijah was going to be taken. walikuwa na ufunuo kwamba Elia The same atakuwa with Elijah. sawa na Elisha. But the difference now Lakini tofauti sasa was the anointing. ni upako. Let's say anointing. Sema upako, sema upako. We can all be in the ministry. Wote wanakuwa kwenye huduma. The difference is the anointing. Lakini tofauti ni upako. Do you know there are guns? Do you know gun? Unajua Bunduki. bunduki. Yeah, bunduki. Yeah, it uses armor or ammunition. It uses bullets. Inatumia risasi. And there are two types of bullets. Na kuna aina mbili za risasi. There is a bullet that is blank. We call it a blank. That they use, that the police people at times use to scare people. Just hit you, it will not hurt you. Ya, kuna risasi ambazo ni kama ni hewa tu, unapigwa lakini haikuumizi. It cannot kill you, it just hit you. Lakini inakupiga unajisikia But it produces sound. inatoa sauti kama baruti hivyo. It can produce sound. Inasema But it will not leave, it will not hit. It will hit, but it will not leave you back. itakupiga hivyo na kulia lakini haiachi alama. But there is another one. Kuna nyingine When they use that one, wakitumia hiyo my risasi, friend, you should sing, near my God, close to thee. wakipiga risasi ya moto za mimi niagieni. Mimi na Mungu Lord, I'm coming home. Mungu nakuja nyumbani. Once they use that one, Wakipiga hiyo ya moto, you are gone. umeondoka. Where the live ammunition, Na hiyo risasi ya moto where it hits, ikipiga there is a mark. inaacha alama. The people with anointing, Watu wataacha alama. they can make noise. Wanaweza kupiga kelele. But the difference is, Tofauti. ministers of God with anointing Watumishi wa Mungu wenye upako will leave marks. wataacha alama. Kwa hiyo Jordan, total separation from the world. ni kujitenga na Are you ulimwengu. totally separated from the Je, world? wajitenga na ulimwengu kabisa? Jericho, Yeye warfare. ni vita. Bethel, the house of God, Nyumba ya Mungu. where you have a relationship with God. Unakuwa na mahusiano na Mungu. Gilgal, Kila discipline. nidhamu. Let's not start. Tusimame kwa neno letu. There are 4 steps Kuna hatua 4 to discipleship. ya wanafunzi. Number 1 is Gilgal, which is Moja ni Gilgal, circumcision, ni kutahiriwa. discipline. Nidhamu. So a true disciple of Jesus is a disciplined person. Kwa hiyo tu
is the house of God. ambayo ni nyumba ya Mungu. Every true disciple of Christ has a relationship with God. Kila mwanafunzi wa kweli wa Yesu ana mahusiano mazuri na Mungu. Number 3 is Jericho. Namba 3 ni Yeriko. Warfare. Vita. Every true Christian knows how to engage in warfare. Kila Mkristo wa kweli anajua kupigana vita vya Lastly, na Jordan, Jordan, which is total separation from the world. jitenga kabisa na A true ulimwengu. disciple of Jesus Mwanafunzi wa kweli wa Yesu keeps himself pure atajiweka mtakatifu in the systems of the world. kutokana na mfumo wa uovu wa ulimwengu. Let's lift our hands Tena together. mikono yetu kwa Mungu. Let's go pray. Kila mmoja aongee moja au Pray in tongues, pray in tongues, pray in tongues. kila mmoja omba kwa lugha. Rapa sata, kila rapa sata la baba. Kila mmoja omba, kila mmoja omba. Repekete sete. Kara sata la shu. Repekete sete. Ropo kote la baba baba. Sana wa kila mmoja omba. Nataka nisikie sauti omba omba. Nenda kwa lugha omba. Repekete sata baba. Ropo kote repekete. Kara baba baba shata. Rababa, kanisa tuombe, rekete keteze, ropo sheterebe, oba usishangae, rekete sete, ropo soto, rekete kete, rababa, repete tese, korobo, sakaraba, sekerabakata, korobo sete, kerebe, ropo Hallelujah. Hallelujah. Let's lift our hands high. Jana mikono yako kabisa juu. Let's lift our hands high. Jana mikono juu kabisa. Let's say, Father, in the name of Jesus. Sema Baba katika jina la Yesu. Kwa nguvu wewe sema kwa nguvu. Baba katika jina la Yesu. Teach me Nifundishe. Kwa sababu how to be disciplined jinsi ya kuwa na nidhamu as a disciple of your Son, Jesus Christ. kama mwanafunzi wa Yesu Kristo. Teach me how to have a relationship with you Nifundishe kuwa na uhusiano na wewe and have life na kuwa na maisha from you. kutoka kwako. Teach me Nifundishe how to engage in spiritual jinsi ya warfare. kupigana vita vya kiroho. Teach me Nifundishe how to separate myself jinsi ya kujitenga mwenyewe totally from the world. kutokana na ulimwengu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. God bless you. Mungu akubariki, pigie Bwana makofi. Haleluya. Amen. Kesho semina inaendelea. Hasa tunafuatia kwenye njia ya mtandao. Shika sadaka yako nzuri. Shika sadaka yako nzuri. Kesho semina inaendelea na kama tulivyosema, kesho tutakuwa na maombezi maalum. Tutakuwa na maombezi maalum kesho.